Sawa, kwa mshiko wetu tunaanzia ni hapa kwenye A shape. Kwenye A shape, kwa A shape kuanzia 1 2 3 4 kwenye step ya 4 1 2 3 4 kwa tena una piga nyuzi kwa kupandisha tena nante hapa unapiga namba 1 tu namba tena nante hapo unakuja unapiga namba 1 na namba 2 kwa pamoja tena nante. Huku huku unashika nyuzi zote alafu hapo unashika uzi wa pili unapiga hii kodi inalia tundunde tendende tendende tendende. Yeah.
Unakuja kwenye C, C, E, no, no, E shape hapa. Hapo, hapo na, uzi namba mbili na namba tatu unazipandisha. Ten, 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 ten. Uzi tu namba mbili na namba tatu ndo nazipa. Ten, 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 ten. Unachombezea na uzi namba moja. Kwa hapo napiga tu A shape dun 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 namba mbili na namba tatu hapa kwenye mshiko A shape, toka hapa kwenye A shape, kwenye E shape hapo. Yani ni simple sana, ni A shape, ni A shape, ni A shape, A shape, alafu nakuja hapo na shiki. C shape. Unakuja baada hapo, unakuja kushika kwa hapo kwenye shape na unapanda hapa. Hapo unashika hapa kwenye hii doti hapo. Unashika uzi wa pili kwenye hii doti hapo. Uzi namba mbili, hapo unashika uzi namba nne. Hapa hiki kidole hapa kwenye mshiko wa shape unashika kidole uzi namba nne. Unapiga tu tunde nne, unaruka tu chumba kimoja kutoka tunde nne, tunde nne, tunde nne. Kila kichombezo ten ten ten. Mara tatu tunde nne, tunde nne, tunde nne, tunde nne, tunde nne, tunde nne.
nne. Wa pili na wa nne na ni inaitwa kench. Hapo naacha spensi mbili katikati. Hapo. Inashikwa hivi. Sawa. Hivi. Hivi vidole viwili tu. Kwa hiyo naanzia hapa kwenye hizi doti mbili hapa, hapa, hapa. Unazivuta. Kwa hiyo sasa nikishika hivi huwezi jiona nimeshika hapi. Kwa hiyo mshiko sahihi ni hivi. Hivi yani vidole hivi ni hivi tu viwili. Sasa hivi vingine ni kama ni vinafunika tu sasa kwa uwezi ona lakini kumaliza au kabla kuanza gitaa fanya mazoezi. Somo lililopita tulijifunza hizi scale kwenye mshiko wa A shape. Lakini leo pigia kwenye C shape. Sana sana ni kwenye scale na kuifanya vidole vinakuwa active kwenye gita. Yani hata ujifunze tu hii kutwa nzima inapendeza sana na inakuboresha sana.
nikiliweza ili zoezi ndio nakuwa na speed kama hii. Na kufanya vidole vinakuwa na speed sana. Zoezi ni muhimu sana, na hata somo lililopita nilielezea nikasema chukua tu kwa wastani mdogo kwenye siku yenye masaa 24. Toa masaa yako kuanzia matatu, zoezi na kuendelea. Utaona nguvu ya zoezi na utaona muujiza wa zoezi. Mungu akubariki, tuendelee kutiana moyo, tuendelee kusaidiana, tuendelee kusupportiana hivyo. Kwa mawasiliano zaidi unaweza tu kanitumia, unaweza kanipigia kwa simu namba, anza na alama ya kujumlisha 255 624 02 59 66. Mungu akubariki sana na Mungu azidi kukutunza.